Barabara kabisa. Basi mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali ya kwamba leo ni siku ya Jumanne, na kila siku ya Jumanne tunazungumzia maswala yanayokumbana na siasa, ambao huwa ni jamvi la siasa, na nimekuahidi nitakuwa naye mgeni, na tayari kama unavyoniona mgeni wangu ndio amewasili, na yeye ndiye ambaye tumemweka katika kikango hiki cha jamvi la siasa asubuhi ya leo. Kwa hivyo nasema asante sana kwa kutenga muda wako. Kwa niaba ya mtazamaji utajitambulisha, karibu sana. Asante sana, nashukuru. Kwa majina naitwa Mohamed Shahara Yuli, na mimi ni kijana aspirant ambaye nasimama katika ward ya Free Town kule Nyali constituency, na nimefurahi sana kuwepo hapa katika TV za Tawala. Karibu sana. Umesema wewe unasimama uwakilishi wadi wa wadi ya Free Town. Mwanzo nikianza kabisa kuzungumzia na siasa na uongozi mashinani, ni jambo gani ambalo limekuvutia wewe kama kijana mdogo kutaka kuwania kiti hiki cha uwakilishi wadi wadi ile ya Free Town? Ndio. Naam. Okay, kwanza kabisa mimi kama kijana ni kijana ambaye nimelelewa katika maisha ambayo ni ya chini zaidi. Nimeweza kuinteract na wale watu ambao kule chini mashinani. Nikapata kuona zile shida na changamoto ambao wanaweza kuzipitia. Naam. So nikaona mimi kama kijana ambaye nimepata nafasi ya kwenda kusoma chuo kikuu cha Eldoret University Moi, jukumu langu katika jamii yangu mimi kisomo changu ni kuwapigania watu wangu kujiingiza katika uongozi, ili yale masuala ambayo hayajafanyika, ambayo naona hayafanyiki sawa katika jamii yangu, basi mimi nitumie elimu yangu niweze kuwasaidia wale wenzangu ambao kule mashinani. Umesema uliua unapatana na watu mashinani ndio ukaweza kujua shida za wakazi wa Free Town. Ni shida kama gani ambazo zilikuchochea wewe kama Mohamed Yuri kuweza kukuchochea ili kutafuta kiti hiki cha uwakilishi wadi? Okay. Kwanza kabisa nafikiri si, mimi kama kijana nitaongea based on vijana. Naam. Vijana kule mashinani leo wako idle kwa sababu wanakosa ajira. Mimi naweza sema ajira ndio cha kwanza cha msingi sana ambacho kimesukuma mimi kutapigania hii nafasi ili wenzangu niweza kusaidia kule chini. Naam. Ukiangalia swala la ajira leo, vijana wengi sana wako kule mitaani, lakini kwa sababu hakuna yule mtu ambaye yuko kule ndani ambaye anaweza kuwasukuma pale ndani wakapata hii nafasi za kazi. Leo hii inawafanya wao wanakuwa idle mitaani. Pia inawasukuma wao na inafanya kutumia mihadarati. Kwa hivyo hii lazima vijana wenzetu waweze kupewa nafasi, kwa sababu tukimpeleka kijana pale ndani itakuwa rahisi kwa vijana wengine waweze kupata nafasi ya kazi. Kama nikukate tu, umesema nafasi za ajira na utumiaji wa mihadarati. Wewe kama mwakilishi wadi, majukumu yako unayajua vizuri, utakuwa na nguvu za kuajiri vijana katika maeneo yale utakapochaguliwa? Okay. Na sawa sawa. Nafikiri nikisema masuala ya kazi, ni ngumu sana kwa ajili ya vijana wote leo. Lakini kuna empowerment programs ambazo vijana tunaweza wapatia, wakatoka katika ile stage ambayo sisi tunasema ni idleness, tukawapeleka katika stage nyingine ambao wataweza kujitegemea wao wenyewe. Pili, swala la kazi, si mimi kama MCA jukumu langu ni kushirikiana na ile serikali ambayo itakuwa iko ndani serikalini kuhakikisha kwamba kuna huduma njema ambazo zinapelekwa kule mashinani. Kwa hivyo mimi in my capacity nitajaribu vile niwezavyo kushirikiana na government ambayo itakuwepo 2022 kuhakikisha kwamba vijana wenzangu wanapatiwa nafasi zile ambazo wanastahili katika serikali. Mbali na vijana na mihadarati, ni masuala gani ambayo wewe kama Mohamed Yuri unataka kuyafanya ama unapania kuyafanyia wakazi wa Free Town utakapochaguliwa kama mwakilishi wa diwa? Okay. Kitu cha kwanza kabisa ni swala la elimu. Naam. Nafikiri kule mashinani leo sisi tunakosa knowledge. Tunakosa ujuzi wa kufanya mambo, ndo inatuchangia sisi leo hii tuko nyuma kiasi kikubwa. Kiuzungu tunasema ni literacy. Kule kwetu mashinani watu wengi sana hawajapata nafasi ya kusoma. Kwa hivyo mimi kama mtarajiwa MCA wa Free Town 22, katika ajenda yangu kuu ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma
tunasomesha watoto wetu ili kwanza tuwatoe katika literacy, alafu pili hii swala la elimu ndio litawasukuma wao kufika kule katika kupata zile kazi, kwa sababu kazi nyingi leo sana sana lazima uwe na kigezo cha elimu uweze kuajiriwa. Naam. Swala la pili ni security. Kule kwetu Free Town sana, na si Free Town peke yake. Naweza sema Mombasa kwa jumla. Naam. Sisi tuna face a lot of challenges in terms of security. Na security inachangiwa na sisi kule mtaani kwetu kukosa watu wajibikaji na serikali kuja kuangalia masuala ya security kwa jumla. Kwa hivyo mimi nitahakikisha kwamba nashirikiana na jamii yangu, nashirikiana na wazee wa mitaa, wa mama wa mitaa, kuhakikisha kwamba at our level, world level, security kwanza tume enhance, alafu tutashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba huku chini tunaleta measures ambazo tutamaliza swala la security kwa jumla. Kitu kingine ni women empowerment. Nafikiri wewe kama mwanadada unaona wamama wengi sana wanajihusisha katika masuala ya maendeleo. Tukiangalia jamii zetu nyingi sana kina mama huwa wanajihusisha katika, wanafanya bidii sana katika masuala ya kijamii. Lakini kitu ambacho wanakosa ni uongozi bora. Kwa hiyo mimi nitashirikiana na kina mama kuhakikisha kuwa hivi vyama vyao vya kina mama tunavipatia miradi. Tutatafuta wafadhili kutoka sehemu za nje, hawa kina mama hivi vikundi vyao viweze kupatiwa miradi ili waweze kujitegemea wenyewe, wawasaidie wazee kule nyumbani. Naam. So jambo la mwisho ni development kwa jumla. Naam. Maendeleo leo mashinani hayatufikii kwa sababu hatuna mtu pale ndani. Sema hivyo kwa sababu kama kungekuwa kuna mtu pale ndani wa kupush, maendeleo huko mtaani, basi pale sisi mtaani tungepata huduma njema ya afya, tungepata huduma njema ya elimu, tungepata pia maendeleo kwa jumla. Naam. Kwa hivyo kuna haja, kuna haja sisi kubadilisha uongozi, kupeleka uongozi wa vijana pale ndani kusudi, kwa sababu hawa vijana ni watu ambao wamekaa kule mashinani, wanao ule upeo wa hali matatizo ambayo yapo pale. Kwa hivyo tunahakika kuwa labda pengine kitu ambacho kinakosekana pale na serikali ni uongozi wa vijana. Kwa hivyo pia mimi nasisitiza sana kuwa vijana wapewe nafasi katika serikali ijayo. Hii itasaidia kuleta fikra za vijana katika uongozi, kwa sababu viongozi wetu wanajaribu sana kumaliza matatizo ya vijana, lakini mimi naamini kuwa vijana ndio wanajua matatizo ya vijana zaidi. Kulingana na wadadisi wa masuala ya kisiasa walihoji ya kwamba vijana mlipewa nafasi bungeni, lakini mlipofika mkajisahau na mkaanza kujifanyia mambo yani nyinyi wenyewe, mkasahau wale watu waliowachagua. Unahisi ya kwamba utakapopewa uongozi wa Free Town utakumbuka wakazi wa Free Town ama utasahau kama wale wenzako ambao walipewa nafasi hizi na wakazichezee? Ndio. Mimi nafikiri nikihusisha hili swala la uongozi na maisha yangu ya nyuma, nitakuwa mimi nakosa hisani nikisahau jamii yangu. Kwa sababu kwanza mimi nimelelewa na jamii. Mimi nimelelewa na watu wa mtaani, kina mama na wazee wa mtaani na ndugu zangu, wale ndio walinilea mimi. Kwa hiyo mimi nina jukumu kubwa sana, si mtaani peke yake lakini hata kwa Mungu nisipowajibika. Naam. Kwa hiyo 2022 ni mambo mengine, lakini mimi nia yangu na dhumuni langu ni kwenda pale kuhakikisha kwa jamii yangu inasaidika kwa mimi kuingia pale kupitia wewe. Umezungumza vizuri kuhusiana na changamoto ya elimu ambayo umesema ni changamoto pale maeneo ya Free Town. Sasa sijui, kwa sababu wewe ndio mwakilishi wadi mtarajiwa, utazungumzaje kuhusiana na idadi ya shule za chekechea ambazo ziko wadi ya Free Town? Okay. Naweza sema kitu kimoja. Kule chekechea ndo msingi wa elimu ya watoto wetu. Naam. Na serikali kwa muda mwingi sana wamekuwa wakifocus katika elimu ya shule ya msingi ya primary na sekondari, na sasa hivi wanajaribu sana kuongeza nguvu katika elimu ya university na hizi vyo vya ujuzi wa kufundisha ufundi. Mimi naweza sema kuwa serikali wamekuwa
waki focus katika elimu ya chekechea lakini hawajaipatia nguvu. Na mimi katika ajenda zangu pia kwa sababu nimesema elimu ni katika miongoni mwa ajenda yangu ya msingi. Nitahakikisha kwamba hizi shule za chekechea katika serikali inayokuja katika serikali ya 2022 nitasukuma kuhakikisha hata hizi chekechea kuna shule za bure za chekechea ili wazazi wetu wapumue ule msigo. Jua leo challenge kubwa sana ni mzazi anafikiria mtoto wangu atamsomesha vipi na sina uwezo. Kwa hivyo nafikiri tukiwa na shule za chekechea ambazo pia ni za bure serikali ambapo wanasimamia kama vile shule ya msingi ya primary na sekondari itakuwa uzuri sana hata wale watoto wetu kule nyumbani kuanzishwa masomo mapema. Kama mwakilishi wadi mtarajiwa, lazima umefanya tathmini yako na umejua ni shule ngapi za chekechea ambazo ziko maeneo yale ya Freetown kwa sasa. Kwa sasa ni takriban shule 7 ambazo ziko pale Freetown za chekechea. Shule za chekechea za hizo ni za, za serikali. Hizo ni za watu na kwa sababu majukumu ya mwakilishi wadi ni kuhakikisha kwamba kuna shule za chekechea katika wadi yake za kutosha. Za kutosha. Ndio maana nauliza. Ukisema za kibinafsi kumaanisha kina sisi umetutoa katika idadi hiyo. Zipo 7. Zipo shule za chekechea 7. Hizo ni za kibinafsi. Hizo ni za kibinafsi. Na za serikali ndizo ambazo naulizia mimi. Za serikali ni chache sana, takriban 4. Kama sijakosea. Naam. Na tuna imani ya kuwa kutingana ule msukumo wetu ambao tutauleta hapa paka kesho 2022, basi tuna imani hizi shule za chekechea zitaongezwa. Na kwa sababu umesema ni 4, mimi nazungumzia shule za serikali ambazo ni shule za kila mmoja. Mkenya yoyote anaweza kupeleka mtoto wake pale. Unaona ya kwamba ni wale wakazi wa Freetown na watoto wao zinawatosha shule hizi 4 katika maeneo yale ya Freetown, ni kidogo ama ni nyingi? Okay. Hizi shule sio nyingi wala sio kidogo. Isipokuwa tuna haja na tuna haja sana tena ya hizi shule kuongeza kwa sababu kila kukicha sisi watu familia zinaongezeka. Idadi ya watu inaongezeka. Statistics zinaonyesha sasa hivi vijana ni wengi sana kuliko wazee kuliko kina mama. Kwa hivyo kuna haja ya siku mbele hizi shule za chekechea kuongezwa kule mashinani Freetown. Naam, wewe kama mwakilishi wadi, sasa ukishachaguliwa utafanya nini kuhakikisha kwamba shule zile zimeongezeka na wanafunzi wa maeneo yale wamepata shule, yani utoshelezi huko sahihi, kisawa sawa? Okay. Kwanza kabisa ni ushirikiano. Naam. Kila kitu ni ushirikiano. Ni ngumu sana leo kufanya jambo bila ushirikiano. Ushirikiano ndio unazalisha matunda na tija. Kwa hivyo sisi binafsi kule chini, kwanza mimi nitahakikisha kwamba committee yetu na ofisi yetu inashirikiana na wazazi, inashirikiana na serikali ambayo ni serikali ya government, serikali ya county level. Tutahakikisha tunashirikiana na serikali na wale viongozi wote ambao wana agenda kama zetu za elimu kuhakikisha kwamba elimu inatufikia kule chini. Naam. Kwa sababu naamini pia mimi, kwa sababu kama mimi vile ambao ni MCA mtarajiwa kule Freer, kuna viongozi wengine leo ambao wako mamlakani na wale ambao wanataka mamlaka ambao agenda zao zinafanana kama zetu za kielimu. Kwa hivyo mimi na imani kubwa kwa tukishirikiana na wao tutaziongeza shule za chekechea siku za mbele. Je, kuna nafasi, inamaanisha kuna sehemu ambapo kwa kuziongeza mtapata mahali kwa kuzijenga ama mtaziongeza kutumia mbinu gani? Okay. Wewe kama mwakilishi wadi ukichaguliwa kwa maeneo yako. Okay. Nafikiri kuna shule ambazo tayari ziko kule Freetown. Na pia zipo shule za chekechea isipokuwa tu labda ni kuboreshwa zaidi. Naam. Kwa hivyo tutatumia kwanza zile ambazo zipo ziboreshwe zaidi zifikie zile standard ambazo zitaweza kuwamudu watoto wetu wakitaka kuanza shule. Naam. Alafu sasa pili, baada ya hapo tutahakikisha kwamba tunaongeza hizo shule. Na tukiamua kuongeza hii ni ushirikiano kama nilivyokuambia. Leo kuna local administration kule chini, kuna chief, kuna sub-chief, kuna wazee wa mtaa. Hawa ni watu ambao tunaweza shirikiana na wao kwa sababu ni jambo la msingi la wanafunzi wetu, watoto wetu. Tukatafuta ardhi pale Freetown na tukaweka haya maendeleo. Naam. Swala umezungumzia swala la afya. Ni hospitali ngapi ambazo ziko maeneo ya Freetown? Na je, zinawatosheleza wakaazi wa eneo lile ama mpaka mtu atoke Freetown aende Makadara Hospital? Okay. Freetown kama na sijakosea
hatuna kabisa hospitali, kama tupo tunaba ni shule ya ni hospitali ya rehab ya kuwabadilisha wale ndugu zetu ambao wanatumia mihadarati kujireform na kuwa watu kama vile walivyokuwa zamani. Kwa hivyo kwa tathmini yangu afya kule kwetu imeachwa nyuma sana. Na silaumu ati kwa sababu labda ni kiongozi ambayo yuko amani. Kuna haja ya sisi kushirikiana na yule kiongozi ambayo yuko na wale ambao watakuja siku za mbele kuhakikisha kama leo watu labda wakitaka kuzaa ama wakitaka kuenda kupata huduma ya matibabu wakapoende watoke nje ya Fria waende Makadara kama unavyosema wewe, tutapigana kuhakikisha haya maendeleo ya afya ya karibu na sisi kwa sababu Fria Town ni wadi kubwa sana. Wadi kubwa sana. Naweza sema kwa labda sehemu moja ambayo iko upande wa Fria Town, maendeleo ambayo yako upande mmoja hayafiki upande ule mwingine wa Fria Town. Hakuna ile balance of development. Kwa mimi kibinafsi nitahakikisha kwamba tunapata hospitali ambayo inaweza kutibu watu wa Fria bila kwenda Makadara. Na umesema vizuri ya kwamba mko na hospitali ambayo ni sehemu ya rehab, sehemu ya kubadilisha tabia. Lakini hivi juzi nilikuwa napita pita kule nikasikia kwamba wakazi wanaoishi karibu na ile rehab mahali ipo wanalalamika. Sijui wewe kama mwakilishi wadi mtarajiwa umeyasikia haya na umepanga kufanya nini siku zijazo? Okay. Kitu cha msingi sana, nafikiri serikali imejaribu kiasi kikubwa kwa sababu mpaka kuweka reli hapa pale Fria tayari hiyo imeendelewa. Ni matumizi tu ya ile facility sisi tunatumia namna gani. Na tunafaa tujue pia kwamba hii hospitali imeletwa kuwarekebisha watu, kuwarekebisha watu ambao wanatumia mihadarati. Kwa hivyo pia tuweni na ile ya kuwa pamoja na kuwa tumeamua kwa hili jambo liletwe mtaani kwetu tuwasaidie hawa ndugu zetu. Sisi pia hawa ndugu zetu ambao wameingia katika ile mihadarati tusiwatenge. Alafu pia tusiwadharau na pia tusiwaache kwa sababu wao wameingia katika mihadarati tukaamua basi wameiba tuachane nao. Kuna haja sana ya sisi kukaa na hawa watu, kutafuta professionals ambao watakao wasikilize kwa sikio la tatu, wakae wajue hawa watu wanataka nini ndio tuweze kurekebisha haya. Kama unavyosema haya mambo yako, kwa sababu mimi niliongelea kwa security kama ajenda yangu ya kwanza. Kwa sababu haya mambo yako kule mashinani. Kwa hivyo tunatarajia kwa siku za mbele kulingana na ushirikiano wetu na ile kufunza watu kutoa ile literacy, labda tutawajibika sisi wenyewe. Hata wale labda ambao tunawareform pia watawajibika. Naam. Na naomba tu kwa upana na urefu ama kwa mafafanuzi zaidi tufafanulie vile utakavyo hakikisha swala la usalama linaboreka katika maeneo yale ya Fria Town. Okay. Kwanza kabisa usalama unaanza na mimi na wewe. Na kabla mtu hajakuja, mtu nje kuja kutulinda sisi, lazima sisi wenyewe tujilinde. Kwa hivyo mimi nafikiri kwanza usalama tutajaribu kwanza kuwaelimisha wenzetu na ndugu zetu kule mashinani wawajibike wao wenyewe binafsi. Pili, tutajaribu sana kushirikiana na zile serikali ambayo iko karibu, kama ninavyokuambia serikali ya kijamii, sio mtaa mama mtaa, kuhakikisha tunashirikiana nao kuweka usalama pale mtaani. Tatu, mimi nilikuwa na agenda ambayo nitahakikisha kwa pale Fria Town tuna recruit vijana. Katika kila kitongoji, katika kila kijiji tuna recruit vijana. Alafu hao vijana wapelekwe training. Hii training itawafundisha wao namna ya kulinda ule mtaa wao. Alafu sasa hao vijana ndio watakuja sisi tuwaajiri kutokana na ofisi ya MCA, waajiriwe hao vijana waweze kuweka usalama mtaani kwao, kwa sababu hata tukatoa polisi wangapi leo, kama sio nyinyi hatujaamua kukaa na usalama, basi ni ngumu sana. Kwa hivyo mimi nitahakikisha kwamba vijana wa pale pale Fria ndio wanalinda ule mtaa wao wakishirikiana na serikali. So dakta kabisa, Muhammad Yuri, umezungumzia swala la mihadarati. Unahisi ya kwamba utakapopata hiki kiti cha uwakilishi wadi utakuwa na nguvu vipi za kupiga vita swala hili nyeti la mihadarati hasa maeneo yako ambayo utakuwa unawakilisha wakati huo? Okay. Swala la mihadarati ni swala zito sana kwa sababu limekuwa kuanzia siku za nyuma na bado lipo. Na viongozi wengi sana ambao wamekuwa serikalini pia wamepitia hili jambo na pia wameshindwa kabisa kulimaliza. Kwa hivyo mimi, kwa sababu mimi bado ndo naanza napigania,
nikasema ya kuwa nitapigana na mimi nitashikamana na hawa viongozi wengine ambao wamekuwa kiendelea kupigania kupigana ili kumaliza hii miadarati kuhakikisha na sisi tunaleta mambo ambayo yatamaliza haya miadarati japo sisi wenyewe tunajua kuwa ni ngumu sana kumaliza kabisa ili jambo lakini tutajaribu kuhakikisha kwamba tunaboresha na tunapunguza ile idadi ya watu ambao wanatumia miadarati kwa mashinani. Wewe kama kijana ya kwamba umesema umekuwa mashinani na umejua zile shida ambazo wanapitia wana Free Town. Ni hatua gani ambazo umefanya zitakazo mfanya mtu ama mkazi wa Free Town akuchague wewe na sio Salma katika maeneo yale ya Free Town? Okay. Naam. Kwanza mimi ni kijana ambayo ni msomi. Ambao na shahada ya Bachelor of Maritime Management ambao nilichukua katika chuo kikuu cha Moi University. Kwa hivyo kwanza nahisi ya kuwa mimi na uwezo wa kuenda kuwakilisha watu wa Free Town katika bunge la county. Kwa sababu representation lazima ujue kwa unakwenda kufanya nini pale ndani. Hatuwezi kumpeleka mtu ambaye amesoma na mtu ambaye hajasoma ni tofauti. Kwa mimi kwanza nahisi kuwa naweza kuwakilisha watu wa Free Town bungeni vilivyo. Pili, mimi nimekuwa raia mwema kuanzia siku zangu za utotoni. Na sijawahi kufikiria hata siku moja kuwa labda nitajiingiza katika magrupu ambayo labda pengine ambayo sio halali ama kinyume na sheria. Na tatu, kabla sijawahi kuajiriwa, yani kabla sijawahi kufikiria kusoma MCA, nimekuwa karibu sana na jamii yangu. Hata imekuwa ikifikia wakati watu wakitaka kutafuta basari, basi mimi natafutwa mimi. Tumtafuteni Yuri atutafutie basari, tupeleke atutafutie basari. Nimekuwa nikijiweka karibu sana na jamii. Kukiwa na swala la mazishi, basi mimi nakuwa mstari wa mbele. Kukitokea tatizo lolote katika jamii yangu, mimi nakuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo nahisi pia ni kama ni Mwenyezi Mungu pia amenipatia hili jambo moyoni mwangu ili hii huu utu wangu na hii tajiriba yangu na ile nafasi ndogo ambayo nimeweza kupatiwa ya kusoma. Basi labda Mwenyezi Mungu amejalia labda niongoze niingie katika bunge la county, niongoze watu wangu katika bunge la county MCA. Siku za mbele labda nisongee ubunge, niende hata governor, Mungu akipenda, hata president. Umezungumzia swala la elimu na uongozi. Tutarudi muda sio kwa mrefu, kwa hivyo shikilia hapo hapo. Na sitaki usahau, sitaki unitoroke. Elimu na uongozi, umesema elimu ina uongozi bora. Na mtu ambaye hajasoma haezi kuongoza taifa ama wananchi vizuri. Basi mpenzi mtazamaji, huyo ni Mohamed Yuri ambaye ni mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi ile ya Free Town, eneo bunge lile la Nyali. Bunge la Nyali, kaunti hii ya Mombasa. Kwa hivyo wakazi wa Kisauni, huyo ni mmoja wa wale wa waniaji wa uwakilishi wadi eneo lile la wadi ile ya Free Town. Usiende mbali, tunarudi muda sio kwa mrefu, tuzungumzie masuala ambayo ameanza yeye mwenyewe ya elimu na uongozi. Kwa hivyo endelea kutazama Damka na Tawala. Barabara kabisa. Basi mpenzi mtazamaji, asante kwa kuendelea kutazama Damka na Tawala, na karibu tena, tunazidi kuendeleza gumzo letu hapa, ambao mgeni wetu wa siku ya leo ni Mohamed Yuri ambaye ni mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi ile ya Free Town, maeneo haya ya Mombasa. Ulikuwa umezungumzia swala la uongozi na elimu, ya kwamba miezi ya nyuma IBC iliweza kutangaza ya kwamba kila mwaniaji wa kiti awe na shahada, yani awe na degree, ndio aweze kuwania kiti katika jamhuri hii ya Kenya, ambao ni kuanzia mwakilishi wadi, that is MCA, mbunge, MP, mpaka gavana, mpaka rais. Lakini wengi wakapinga swala hili, lakini wewe nimeona ni kama unaendana uongozi na elimu. Hebu tufafanulie kidogo uhusiano wa uongozi na elimu, uhusiano wa elimu na uongozi kulingana na wewe. Asante sana. Nafikiri elimu ni swala la msingi sana. Na elimu ni ufunguo wa maisha kwa watoto wetu. Kama ninavyokuambia, aliyesoma na ambaye hakusoma ni tofauti. Ni watu wawili tofauti. Kuna msemo ambao wasema if you want to empower a nation, educate their people. Kama unataka ku empower taifa, basi tusomeshe watu wake.
hii inakuja vipi? Inakuja kwamba kuna kiongozi ambaye anajua haki zake. Na kuna kiongozi ambaye anakwenda pale ku represent watu akiwa na jua anakwenda pale kufanya nini. Nafikiri hiyo ni kitu cha msingi sana kwa sababu leo tunapata changamoto nyingi sana zinajitokeza kwa sababu ya viongozi wetu hawakusoma. Na pia tunapata kuwa miradi mingi sana mtaani kwetu inafifia kwa sababu pia kiongozi hakusoma. Laiti angekuwa ana elimu na laiti angekuwa amekuwa exposed katika swala la education, mimi na hakika na imani kubwa sana kuwa miradi mingi leo mtaani ingekuwa imefikia mbali zaidi na tungekuwa labda tuna miradi mingi zaidi kutokana na ile elimu. Na hii ni funzo kwetu na nafikiri pia watu mashinani wamejionea. Leo tukiangalia katika sehemu nyingi sana tofauti, nitakupa mfano mmoja. Leo hii Governor Sonko Nairobi amekuwa impeached. Na kama tunavyoona sasa hii serikali ya Nairobi inakuwa iko chini ya uongozi wa jeshi. Naam. Katika vitu ambavyo vilichangia Sonko kuwa impeached ni improper use of the office. Kwa hiyo sitaki kuingia sana huko, lakini mara nyingi tuna haja ya sisi kusomesha watu wetu na pia tuchague viongozi ambao ni wasomi, kwa sababu watakwenda akienda pale watawajibika na watajua pale wamekwenda kufanya nini. Pili, elimu inafanya mtu anatumia sana hekima kuliko ubavu kuliko kifua. Leo tunapata kwamba viongozi wengi wanatumia ubavu ama wanatumia kifua. Hiyo ni kutumia power vibaya. Kwa hiyo kama kiongozi anaweza kutumia kifua kuliko akili, basi kuna maisha mambo mengi sana yataenda vibaya. Kwa hiyo ni one point ya kuonesha kuwa sisi tunafaa tuchague viongozi ambao wamesoma, wakienda pale watumie usomi wao na akili zao vizuri, kwa sababu kuna wananchi wengi sana ambao wamemwamini yeye wakampatia ile nafasi ya kwenda kuwakilisha pale. Hivyo nafikiri mwakilishi inapendeza zaidi akiwa ni msomi. Naam. Kuna kijana ambaye nimemsahau jina lake, tulikuwa tunazungumza naye hapa, ambaye ni mwanaharakati kidogo masuala haya ya kisiasa na vile vile masuala ya uongozi kwa vijana. Na akasema ya kwamba elimu kwenye uongozi sio lazima. Yaani utapata kuna mwingine amemaliza darasa la 8 lakini ana akili ya uongozi kushinda yule ambaye amemaliza chuo kikuu ama university. Kwa hivyo yeye swala la elimu na uongozi akalipinga pakubwa, na akasema ya kwamba uongozi huwa ni kipawa, kipaji. Mtu anazaliwa na uongozi ndani yake na wala si kujitengezea ama kujitafutia umaarufu. Sijui kama unaweza mrekebisha vipi kuhusiana na kauli yake ya kwamba kunaye ambaye amemaliza chuo kikuu na hana uongozi ndani yake, haezi kuongoza ama anaweza kuongoza vibaya, na kuna mtu ambaye amemaliza tu kidato cha 4 lakini anaweza kuongoza vizuri zaidi kushinda yule wa chuo kikuu. Okay. Kuna kwa upande mwingine ana point, lakini tukiangalia sana, tukilemeza sana hili jambo, mara nyingi sana elimu inahitajika sana. Nitakuelezea kitu kimoja. Katika majukumu ya uongozi pale bungeni, kwanza lazima tujue majukumu ya kiongozi pale bungeni. Katika majukumu ya kiongozi, ya kwanza ni representation. Ya pili ni legislation. Na kuna execution. Sasa Salma, kama wewe kusoma kweli utaweza kurepresent watu wako? Kama wewe huna ile elimu, utaweza kulegislate, kupigania sheria pale, kupigania kutengeza sheria mpya ambayo itafavor watu wako kule mashinani? Tatu, utaweza kukaa katika zile committee za bunge, kujadili, kutoa point na kutoa agenda ambazo zitawafavor watu wako kama wewe kusoma? Kwa hiyo tusipeleke swala la uongozi kihamasa. Na tusitumie hizi fursa, hizi nafasi ambazo ni majukumu ambayo sisi tuyabeba ya watu kimaslahi yetu sisi.
Naam. Nafikiri there is more than that. There is more than leadership. Ile ambapo watu wanavyoiona tu kwa ile taswira yake kinje. Mhm. Hivyo mimi sitaongea sana lakini nafikiri elimu inahitajika sana ili mtu aweze kuongoza sehemu yoyote ile hata kama ni nafasi ndogo ya uchifu. Mhm. Unahitajika elimu. Mhm. Ndio uweze kutumia kufanya ile nafasi yako na kutumia ile kazi yako ile inavyotaka. Kwa hivyo unasema kuongoza yani ule kuwakilisha lazima uwe umesoma na una shahada. Lazima usome na uwe na shahada. Mhm. Lakini kama haujasoma hutakuwa hutawakilisha vyema. Hutakuwa kiongozi bora. Mhm. Kuna wawaniaji mbalimbali humu nchini ambapo wameweza kutoa sera zao, wameweza kuahidi wa Kenya mbalimbali kuhusiana na kujipigania na kujitafutia umaarufu kuingia kwenye serikali ifikapo mwaka ujao. Lakini kunaye pia aliyekuwa askofu Bishop Kalu wa Diocese ya Anglikani kaunti hii ya Mombasa. Juzi siku ya Jumapili aliweza kutoa taarifa akasema ya kwamba wale viongozi kama wananchi alikuwa anatoa kama hamasa kwa wananchi ya kwamba tuangalie tutathmini yale mambo ambao wameyafanya. Kama ni mtu ameshawahi kuwa uongozini tumuangalie mwanzo alitufanyia nini ndio sasa anatuahidi nini, hicho anachotuahidi anaweza kukifanya ama itakuwa ni ahadi hewa. Katika agenda zako, katika manifesto zako, unahisi ya kwamba ukipewa mamlaka haya utaweza kuwafanyia wananchi ama hautaweza kulingana na maneno yale ya Bishop Kalu? Okay. Mhm. Mimi nafikiri nita link hii situation na mimi mwenyewe katika hii tajriba yangu. Naam. Mimi niko katika kinyang'anyiro na bado sijapata kitu. Lakini nimekuwa karibu sana na wananchi wangu. Na katika vitu ambazo nimeweza kuwafanyia wananchi ni kwanza nimejiweka karibu sana na vijana. Nimeweza kufanya empowerment programs za vijana ambazo kwanza tuliweza kufungua youth football tournament. Hii tournament tulifungua kwa madhumuni ya kuwatoa vijana katika ile idleness na kuwaleta kuwa engage katika social activities ili wao pia wajitambue vile vipaji vao mbalimbali ambavyo wako navyo ndani yao. Na pia tuwapatie nafasi na kuonesha kuwa sisi tunatambua zile vipaji na kuwathamini kuwaletea vitu kama vile. Na hiyo ni moja. Tunashukuru sana tuweza kuwa zawadi timu mbalimbali ndani ya Free Town Ward. Na tukawapata kuona pia vipaji mbalimbali ambavyo viko katika vijana wetu. Pili, tumefanya empowerment program za kina mama. Tumesimama na kina mama kidete. Tumeweza ku support kina mama kuwatafutia miradi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa sababu our agenda ilikuwa ni ku register women groups na youth groups ambao ni rahisi leo kiongozi kusaidia kuliko kusaidia mtu mmoja. Tunashukuru sana tumeweza ku register zaidi ya vyama 10 vya kina mama na vyama 10 vya vijana ndani ya Free Town. Naam. Tatu, katika sisi agenda zetu kuu. Unajua Salma, swala zima la uongozi linaletwa na mwisho wake ni kupiga kura. Tunaweza kaa tunamsupport kiongozi lakini kama sisi hatuna kura basi huwa ile support yetu ni inakwisha hewani. Ni kama vile mwanajeshi akienda kwa vita. Huwezi kwenda katika vita kama una silaha hujajihami. Kwa hivyo sisi pia ni jukumu letu kwa sababu katika program ambayo tuliweza kufanya hivi karibuni tulifanya voters registration sensitization campaign kule Free Town. Naam. Hii event ama hii program ililenga kabisa kuwakumbusha wananchi kuwa kupiga kura ni jukumu letu sisi. Na leo hii kama kweli sisi tunataka maendeleo, kama leo sisi tunataka elimu, kama tunataka afya bora, kuna haja sana ya sisi kujitokeza kwa wingi kukata kura. Na siku ya kupiga kura sisi tupige kura ndio tuweze kuyapigia maendeleo na uongozi bora. Kwa hivyo ikiwa mimi sijaweza kuingia uongozini na nimeweza kufanya mambo kama haya kulingana na ule uchache wa uwezo wangu, nina imani ya kuwa watu wa Free Town wakiniamini wakinipatia jukumu la kuongoza kule bungeni county kama mwakilishi wa Free, basi nitafanya zaidi. Kulikuwa na siku 30 ambazo zilitolewa na IBC za kusajili wapiga kura wapya, lakini bado idadi iliyojisajili ikaonekana ya chini sana licha ya kwamba umesema ulifanya sensitization, yani ulikuwa unahamasisha watu muhimu wa kuchukua kura na kupiga kura. Unahisi ni kwa nini mwaka huu
idadi ilikuwa ndogo sana. Okay. Kule mashinani vijana tukilinganisha na elections iliyopita kuanzia 2013 2017 watu wamekuwa kisupport viongozi mbalimbali. Na mara nyingi ile support yao baada ya watu kupigia kura kiongozi fulani kisha yule kiongozi akishaingia katika mamlaka na wasahau. Sasa hii inawavunja sana moyo watu wetu kule mashinani. Na sasa hii inabidi sisi tutumie nguvu zaidi, tuingie door to door, kwa sababu hiyo voters registration sensitization campaign sisi tulibidi tutembee nyumba baada ya nyumba, nyumba baada ya nyumba, kumuelimisha mwananchi, kumuelezea umuhimu wa kukata kura, kumuelezea umuhimu wa kuchagua kiongozi bora, kubadilisha kiongozi ili kesho na kesho kutwa apate yale majukumu au apate zile vitu vya msingi ambao mwananchi afafanywa na kiongozi. Kwa hiyo hii kuto watu kutoka chakula hii mara kwanza ni kwa sababu watu washavunjika moyo na wale viongozi ambao wako mamlakani. Na hivyo basi sisi tuna jukumu kubwa sana. Tuna jukumu kubwa sana la kufanya ili watu tuwabadilishe ile mentality yao na kuwaleta kuwa uongozi ujao utakuwa bora kuliko huu. Kwa hiyo sisi hatuchoki na tuna imani ya kuwa IEBC wata consider waongeze wa siku zingine za mbele hata kama ni mwezi mwingine mmoja ili watu wetu waendelee kupata kura. Naam. Lakini hata sasa hii nadhani ofisi za IEBC ziko wazi kote nchini ya kwamba Mkenya anaweza kuenda na kujiandikisha ama kujisajili kama mpiga kura. Naam. Na umezungumzia kuhusiana na uongozi bora. Sijui kama kwa mfano tu sijasema utaanguka, lakini kwa mfano umeanguka mwaka ujao halafu haujaingia kwenye kiti hiki cha wakilishi wadi, utashirikiana vipi na yule mwakilishi wadi ambaye atakuwa amechaguliwa na wakazi wa Freetown kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo wewe kama kiongozi uliyaona, mapungufu uliyoyaona, ili kuhakikisha kwamba mnaimarisha uongozi bora katika maeneo yale ya Freetown? Ndio. Unajua hii ni kinyang'anyiro. Na siku zote katika kinyang'anyiro, katika mashindano huwa kuna mshindi na mshindwa. Naam. Kwa hiyo tarajii kwa tutashindwa kwa sababu ajenda yetu ni nzuri, lakini kama tutashindwa, naam, basi mimi niko tayari kushirikiana na yule ambaye atakuwa amenishinda, ambao watu wa Freetown wamemchagua kuhakikisha zile ajenda zake ambazo wanazo yeye, na nitampatia na zile ajenda zangu kwa sababu nitakuwa tayari kushirikiana na yeye kuhakikisha watu wa Freetown wanapata uongozi bora. Naam. Unajua mimi ambacho kitu napigania sio huwa nasema siku zote kama kiongozi basi ni bora tumchagueni, kama yuri ni bora tumchagueni yuri, na kama kuna mtu ambaye ni bora zaidi kuliko yuri basi tumchagueni, lakini sisi tutataka uongozi bora. Kwa hiyo kama yule mtu ambaye ni bora amechaguliwa, mimi nitashirikiana na yeye kuhakikisha zile ajenda ambazo watu wa Freetown wanazitaji zinatimiza. Utafanya nini kuhakikisha kwamba mwaka huo ujao wakati wa uchaguzi vijana hawatumiki vibaya na wanasiasa katika kuvuruga kura ama kuvuruga mikutano wakati wa uchaguzi mkuu unapokaribia? Wewe kama mwaniaji. Kwanza tutatumia civic education. Kuna haja sana ya kuwapatia ndugu zetu ama vijana kule mashinani elimu ya jinsi gani uchafuzi ama uchochezi wakati wa siasa unaleta athari kiasi gani katika jamii yetu. Kwa hivyo lazima kwanza tuoneshe watu wetu kuwa ile picha ambayo inakuja baada ya uchochezi ama baada ya vita na vurugu ni picha aina gani. Alafu pia hii swala la kura na swala la uchaguzi Salma ni swala ambalo huwa linakuja alafu likapita. Lakini sisi maisha yetu yanaendelea siku zote. Kwa hivyo nafikiri tusiwe katika watu wa kuchochea. Na mara nyingi mimi wanasema amani huwa mara nyingi ni nzuri zaidi. Hata kama watu wanatofautiana kisiasa, kisera, lakini tujaribuni sisi tuwe ni watu wa kupenda kuweka amani ili baada ya kura hata tukikutana haya maisha yanaweza kusongea mbele. Na vile vile pia swala zima hilo hilo la kushirikiana. Pengine nikikuuliza tu, wewe unapigania uwakilishi wadi kwa wadi ya Freetown na tiketi gani ama kwa tiketi gani? Okay. Kwa sasa mimi ni mtu mwanachama wa ODM na pia ni aspirant wa ODM Orange Democratic Movement. Na
nina imani ya kuwa nitapeperusha tiketi ya ODM katika uchaguzi mkuu kama mwakilishi wa wadi wa Freetown 2022 kwa kipenzi. Sasa swali langu larudi hapa. Wewe umewania kiti hiki kwa tiketi ya ODM. Alafu kuna mtu hapa ni mpinzani amepita lakini alikuwa anawania kiti hiki na UDA United Democratic Alliance. Nimetoa mfano. No. Sasa utashirikiana vipi wakati nyinyi wenyewe ni mahasimu kisiasa? Okay. Nafikiri pia pamoja na kwa mimi ni mwanachama wa ODM. Ikifika katika swala kama hilo tusiangalie chama. Kwa sababu chama kiliinua watu, chama pia kiliangusha watu. Muhimu tuangalie agenda na sera za mtu binafsi. Kwa hiyo mimi nikisiku nikila mwenzangu akiniangusha ODM, basi mimi nitashirikiana na yeye kuhakikisha kuwa watu wa Freetown wanakuwa uongozi bora. Na mimi nikishinda hata yule wa ODM pia mimi nitaruhu, niko tayari kushirikiana na yeye kuhakikisha watu wangu wa Freetown wanapata huduma bora. Kwa hivyo kimsingi tusitofautiane kwa sababu ya chama ama tusitofautiane kwa sababu ya sera. Muhimu tuwe na umoja, tuwe na utu, tuwe na ushirikiano kuleta amani, na sio chama ndio kile kitatofautisha sisi. Na unahisi kwamba uongozi ni chama ama uongozi bila chama ni sawa pia? Chama kinasaidia kiasi kikubwa. Chama kinasaidia kiasi kikubwa sana kwa sababu ni chama ambao mara nyingi vyama huwa vimejihusisha katika swala la uchaguzi miaka mingi. Na chama kinakupatia backup kubwa. Chama kinakupatia support kubwa in terms of resources, in terms of mechanism, in terms of kwa masuala mengi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri sana kujihusisha na chama kwa sababu kama nilivyokuambia ushirikiano huwa ni nguvu sana. Independent utasimama bila chama, lakini utakuwa huna zile nguvu kidogo, utakuwa umejilimit katika masuala fulani. IBC pia ilitangaza ya kwamba yoyote anayewania kiti chochote awe na pesa, yani awe amejihami kisawa sawa. Sijui kakangu umejihami ama unangoja chama kikusaidie? Hiyo ni private matter, siwezi kuongelea kwenye mimi. Lakini kidogo, lakini tumejihami na tuko tayari. Naweza kuambia kwa watu wa Freetown sisi tuko tayari na tumejihami kisawa sawa. Na kama leo firimbi ikipigwa, basi sisi na imani sisi tukiingia bendi tutashinda. Wale wadadisi wa masuala ya kisiasa wanahoji ya kwamba chama cha ODM kina didimia maeneo haya ya pwani. Sijui wewe mwanachama na mwaniaji kwa tikiti hii ya ODM unaweza zungumziaje chama chako? Ni kweli kinapoteza umaarufu ama chama hiki bado kina umaarufu maeneo haya ya pwani? Ndio. Unajua tusitoe tathmini kwa sababu ya sehemu moja ama sehemu chache tukatoa tathmini ya sehemu nzima. Namaanisha hivyo kwa nini? Isiwe labda sehemu ya Kwale watu wamekuwa hawako tena katika mrengo wa ODM, basi tukasema kuwa pwani nzima haiko tena katika ODM. ODM bado iko imara. Na safari hii wamechagua chairman mpya ambao anaitwa Mohamed Hamid Hamis aka Delta. Baada ya marehemu chairman Mohamed Hatmi kutuacha, yeye ndo amechukua nafasi yake. Na pia ofisi imejichagua pia watu wapya ambao wameongezeka. Kuna watu ambao wametoka, kuna watu ambao wamejumuika. Lakini chama kiko imara. Na simboli yetu moja ambayo ni ODM tunasema inawezekana na tuko tayari. Kwa hiyo sisi bado tuna nguvu vile vile huko pwani. Na si wenyewe huwa wanachama wa pwani na chungwa, tunasema pwani ni chungwa. Na kiongozi wenu wa chama bado hajatangaza rasmi kuhusiana kwamba kama atasimama mwaka ujao ama hatasimama. Wewe huoni kama hakuna udhabiti wa chama hapo, ya kwamba anapiga siasa lakini amesema mpaka tarehe 9 mwezi wa 12 ndipo atangaze rasmi kama yumo debeni ama hayumo debeni? Sasa haya anayotuambia tuyaeleweje? Je, kuna udhabiti wa chama kwa kiongozi wa chama ama kuna kitu, kuna uyumbaji yumbaji kidogo katika chama hiki cha ODM? Ndiyo, siasa ni mbinu. Naam. Na kila mtu na mbinu zake. Kuna viongozi aspirant ambao mbinu yao ni kujitangaza mapema. Na kuna wale ambao mbinu zao wao wanasubiri kuangalia, yani yale maji yanavyokwenda, maji na unga wanapima, alafu mwisho wake wakatoa hatima yao. Kwa hivyo tusijudge.
hiyo ni part of the trick na part of the plan. Tusimjudge mtu tukasema kuwa labda ameogopa ama ameingia maji kwa sababu hakuwa hajajitangaza mpaka muda huu. Huenda wengine wasema kuwa kutangulia sio kufika. Na hatuwezi kutathmini tukasema kuwa huyu ameogopa kwa sababu nini. Sisi tusubiri. Basi mpaka pale ule wakati utafika tutajua. Unahisi ya kwamba naibu wa chama cha ODM anajitoa polepole kwenye chama hiki cha ODM ama ana ishara zipi? Kwa kuwa hakuweza kuonekana katika mikutano ya kinara wa chama hasa alipokuwa maeneo haya ya Pwani mara mbili sasa. Ndio. Kinara deputy party leader wa ODM Marimara na recently wamekuwa na shughuli nyingi sana ambazo ni za kiofisi kama yeye governor na isiye kwa sababu ya kutoapia siku moja mbili basi ikaleta tayari ishara fulani katika uongozi wake. Hata asipokuwa yeye bado kuna foot soldiers wake. Kuna sisi ambao tuko ambao tunamwakilisha. Hapo pengine labda yeye hakuwa leo lakini pengine kesho tutajibu kama sisi bila safari. Safari ndio bado inaanza. Bado nazungumzia udhabiti wa chama. Wawaniaji wa kiti cha ugavana kaunti hii ya Mombasa ni wengi na asilimia kubwa ni wa chama cha ODM. Uhisi ya kwamba bado kuna kutoelewana ndani ya chama hiki cha ODM? Sihisi kama ni kutoelewana. Chama cha ODM ni chama huru. Na yoyote yule anaruhusika na anakubalika kujisajili na akapigania kwa tiketi ya chama cha ODM. Kwa hiyo hii ni kuonesha kuwa kwanza chama kina nguvu sana, ndio maana kila mtu anataka kupigania kwa tiketi hiyo. Alafu pili, sisi tunatarajia na tuna imani ya kuwa chama cha ODM yule ambaye atapita mchujo kulingana na watu ambao watamchagua basi atapeperusha bendera. Lakini kuna udhabiti wa chama hasa maeneo haya ya Mombasa. Chama cha ODM udhabiti vipi? Udhabiti ya kwamba chama hiki bado kiko imara ama kina yumba yumba? Chama kiko imara, ndio maana nasema kumejitokeza maaskari wengi sana. Zaidi ya wawili ambao wanataka kupigania ugavana kwa tiketi ya chama cha ODM. Kwa hivyo kumaanisha hiki ni chama ambacho kina nafasi, ni chama ambacho hawa maaskari wamekiona kina nguvu na ndio sababu pia wameamua kujiunga nacho. Rafiki yangu mlemavu anatoka eneo la Freya Town anasema kwamba katika manifesto yako hakuna swala la ulemavu. Sijui kama umewatenga walemavu ama walemavu hawapigi kura. Okay. Na nafikiri hiyo sio kweli. Naam. Kwa sababu wale ambao wako karibu watatoa debate. Watatoa ushuhuda. Ya kuwa sisi katika programu zetu nyingi tunahakikisha kwamba tuko na walemavu bega kwa bega. Kwa sababu recently tulifanya cleanup Freya Town. Hii cleanup tuliweka kwa madhumuni ya kujijenga sisi na jamii yetu na pili pia kusafisha mazingira yetu. Na hili swala tulihakikisha kwamba tulijumuisha watu wa dini, viongozi wa dini, tulijumuisha mapasta, tulijumuisha mashehe, tulijumuisha vijana, jinsia ya kiume na kike. Tukahusisha pia walemavu vile vile. Na nafikiri wale ambao wanafuatilia mimi karibu katika mitandao yangu ya kijamii watatoa shuhuda pia. Kwa sababu kila mahali ambapo sisi tunaenda tunahakikisha kuwa hata walemavu wako ndani. Na katika komiti yangu mimi, pia tunao representation ya walemavu. Mimi huwa nasema siku zote disability is not inability. Na sio ati kwa sababu mtu ni mlemavu basi tukamtenga, kwa sababu hata yeye pia ana sehemu yake ama na sekta yake ambayo anafanya vizuri zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hivyo hao pia ni binadamu. Katika kamiti ambayo bado hujachaguliwa, je, ukichaguliwa utaweza kuweka mlemavu katika ofisi yako? Naam, kwa nini sio ati nitaweka? Swali hilo nafaa kukuuliza wewe, kwa nini usiweke wakati umesema disability is not inability? Disability is not inability. Mimi ni point nitaiunga kwa sababu gani? Leo tuseme mwenzetu labda ni mlemavu. Tuseme ati ni mlemavu. Lakini kwa sababu yeye ana upungufu wa vitu fulani. Mimi na hakika pia Mwenyezi Mungu anakunyima jambo fulani lakini akakupatia jambo lingine. Naam. Inaweza kawa yeye ni mlemavu wa kiungo lakini akili yake kawa inafanya vizuri zaidi kuliko hata yule ambaye yuko sawa sio mlemavu. Naam. Kwa hiyo mimi nina imani na niko tayari na siku zangu leo na Mwenyezi Mungu zile ambazo za siku za mbele atanipatia nguvu. Mimi nitashirikiana na walemavu, nitashirikiana na wasio kuwa walemavu, nitashirikiana na kina mama, nitashirikiana na jumuiya yote katika jamii kuhakikisha kuwa serikali yangu
yangu haina ubaguzi. Neno lako la mwisho kwa wakazi wa Freetown na mtazamaji anayekutazama kwa jumla? Okay, mimi neno langu la mwisho kwa watu wa Freetown, kwanza kabisa napenda kuongelea kuhusu amani. Ni muhimu sana sisi tuwe watu ambao tunapenda amani na tujihusishe katika kupenda amani na kujumuisha amani katika hiki kipindi cha uchaguzi ambacho tunaenda. Sasa hii kuna mifumo tofauti tofauti, vyama tofauti tofauti, na watu kutofautiana kisiasa, watu kutofautiana kimawazo, lakini pamoja na hayo yote sisi tunafaa tushikamane, tuwe kitu kimoja. Tuchague viongozi wetu kulingana na sera zao. Na iwapo tutashindwa ama mtu atashindwa kiongozi wake, basi akubali kushindwa na tuendelee, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Pili, hii message nafikia watu wa Freetown. Tuchague ni kiongozi bora, tuchague bora kiongozi. Nasema hivi kwa sababu tumeona mambo mengi sana ambayo yalitokeza katika jamii. Na yale makosa ambayo yalitokea katika ile miaka ya nyuma, basi tujaribuni sana haya makosa yasijitokeze mwaka wa 2022. Yale makosa ambayo tulifanya 2017 na 2013, tujifunze, tuchukue kama somo, na 2022 tufanye maamuzi yaliyo bora. Mwisho kabisa, tujitokeze kwa wingi sana. Hii message sio watu wa Freetown tu, lakini Mombasa nzima na Kenya yote kwa jumla. Vijana wajitokeze kwa wingi wakate kura. Hii ni haki yao kikatiba. Na kama wao kweli wanataka kuhusishwa na serikali vile ambavyo wanasema kuwa vijana wanataka kuhusishwa na serikali, kuna haja ya vijana kukata kura. Hizi kura ndio zitawahusisha wao na zitawapeleka wao karibu na viongozi. Na la mwisho kabisa, mimi niko katika kiti kama MC wa Freetown 2022. Naomba wale wote ambao wananisikiliza kutoka pembe yote ile katika Kenya hii, pwani hii na Freetown kule kwetu ambapo tunatoka, kijana wenu, naomba mnisupport, mnionge mkono katika hii safari. Tujitolee kidhati na kiroho yetu kwa jumla. Tumpigie yule ambayo tunaona, tumpigie kijana wetu, kwa sababu tukimpigia kijana tunapeleka uongozi wa vijana bungeni. Na tukipeleka uongozi wa vijana bungeni, tunapatia nguvu vijana ili kesho na kesho kutwa serikali kuwatambua vijana kwa masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kujitokeza kwetu, tukiona kuwa kuna kijana mahali kokote ambao anataka hii nafasi ya uongozi, basi sisi vijana tumsupport, kwa sababu hii ndio njia pekee ya sisi kupata nafasi yetu na kupata nafasi pale katika ile national cake. Sitosema mengi, nashukuru sana pale ulipo. Kuwa na amani, kudumisha amani. Tuko katika kipindi kigumu sana katika taifa letu, tuna corona ambayo bado ipo. Tujitokeze tukate chanjo, tujidunge chanjo, kwa sababu serikali imetoa oda ya kuwa bila chanjo huwezi kwa huduma yote. Kwa haya mengi machache, nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa niaba ya Runinga Tawala nasema asante sana kwa kutenga muda wako na kuja kuongea na jamii, kuongea na jamii ya wakazi wa Freetown, kuongea na wakazi wa Mombasa na Kenya nzima kwa jumla. Hapo kwa kudungwa chanjo na kukosa zile mambo muhimu ya serikali, naona umepagusa. Mimi sitapoongelea sana, maana jambo hilo jana karibu nipigwe mawe hapa. Watu walinifuata wakawa wananiuliza kwa nini umesema watu wadungwe chanjo ndio wapate huduma za serikali. Lakini ni vizuri umeweza kuliongelea kama kijana, pengine watalipokea katika hali tofauti. Mimi sina la ziada, ila sina budi kutamatishia hapo kwa asubuhi ya leo ambayo ilikuwa ni jamvi la siasa. Na natoa shukrani zangu za dhati kwako mtazamaji, kwa sababu bila wewe nisingeweza kufanya kipindi hiki peke yangu ama na mwaniaji huyu wa siku ya leo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha na mwelekezi wa kipindi Bwana Rashid Mwaropia kwa kufanikisha kipindi hiki asubuhi ya leo. Vile vile sitasahau kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi mkuu wa Runinga ya Tawala kwa kutupatia fursa hii kuweza kupeperusha makala haya siku hii ya leo ambayo ilikuwa ni jamvi la siasa. Mimi sina la ziada. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji tupatane tena kesho, kutoka kwangu Salma binti Athmani na kutakia siku njema, endelea kutazama Runinga ya Tawala.